Daniel Yanga ni chuma, Amo ni chuma pia chapua. Katika nafasi sasa Edi Naldo anamwekea Opre Chola Chirwa, anaficha mali, weka pasi nzuri. Ayubu Ruben Lianga anatumia nafasi nzuri sana ya Buffalo striker bali msetia. Katika nafasi nzuri sana, unaweza kuipima nafasi kama ngumu kama tight hivi, lakini akamtazama goalkeeper Joseph Ilunda ambaye alisimama tu pale akaweka mpira kambani. Na bila shaka sasa anamng'onga brother kwamba nami nipo, akifikisha mabao saba sasa. Oh, nafasi nzuri kwa kweli, tight angle striking. Goalkeeper amekwenda tu kudive, hakuna maji ya kuogelea hapa. Norin, hesabu mbaya ambazo alikwenda kuzifanya Hamadi Chizungu katika kuokoa, lakini pia captain wake Frank Quinbert Nchimbi wakati anakwenda kufanya mark.